Wakazi wa mtaa wa Kitangiri Kati, kata ya Kitangiri, manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, wameshukuru serikali kwa hatua za urejeshaji viwanja vilivyopo katika kitalu A namba ya Kirumi 8 vyenye mgogoro, huku wakisisitiza serikali kutoa hati za umiliki wa viwanja hivyo ili kuruhusu shughuli za kijamii ziendelee kama sehemu ya kuleta maendeleo kwa wakazi wa kata hiyo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti kuhusu hatua zilizochukuliwa na serikali pamoja na uwepo wa mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 20, wakazi wa kata hiyo wakiongozwa na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Donald Protas wanasema viwanja hivi kwa historia yake viliandaliwa au vilitengenezwa na wananchi ambao walikuwa wakiongozwa kwa wakati ule na diwani ambaye alikuwa anaitwa Mzee Ndege, Kasimiri Ndege. Ndiye aliandaa viwanja kwa ajili ya watoto. Sasa pale chini utaona vilikuwa ni viwanja kwa ajili ya watoto wa kiume kucheza mpira wa miguu, na hapa tulipo vilikuwa ni viwanja hivi kwa ajili ya watoto wa kike kucheza hapa. Tumekuwa tukivimiliki viwanja hivi tangu kipindi hicho miaka ya 80 huko tukiwa tukivimiliki. Tumekwenda nayo, amekuja diwani wa pili, amekuja diwani wa tatu, amekuja diwani wa 4, amekuja diwani wa 5 mpaka wa 6. Diwani wa 6 mwaka 2019 viwanja hivi tukashtukia tu vimekwisha badilishwa umiliki bila hata wananchi kushirikishwa. Kwa hiyo tukashindwa, lakini bahati nzuri mimi 2020 nikabahatika kuchaguliwa kuwa diwani wa kata hii. Basi kwa niaba ya wananchi na kwa mujibu wa sheria nilianza kuvifuatilia viwanja hivi na nikabaini viwanja hivi vimetoka kwenye umiliki wa wananchi na sasa vimemilikiwa na familia ya marehemu Sylvester Rubara. Kijana mmoja wa familia hiyo akiitwa Ugarura Rubara. Yeye ndo akatengeneza hati kwa kushirikiana na ndugu zake, wakapata hapa hati 8 kutoka kiwanja hiki. Sasa utaona tayari tukawa tumepokonywa, tumefanywa ulaghai katika viwanja ambavyo ni mali ya wananchi. Kwa kuwa mimi ni kiongozi tangu majira hayo, sasa nilianza kuvifuatilia. Kwa hiyo nilianza kuviongelea ndani ya baraza la halmashauri ya wilaya, kwa sababu mimi ni mjumbe wa halmashauri yetu ya Ilemela. Nimeviongelea kwenye mabaraza mara kwa mara, lakini pia haikutosha, nimeandika barua nyingi kwenye mamlaka za juu ikiwemo TAKUKURU pamoja na ofisi ya Rais Dodoma Ikulu. Nimeandika barua za kulalamikia viwanja hivi. Katika mgogoro uliokuwa umejitokeza hapa, familia ikajitokeza na kusema kwa sababu wana eneo ambalo wamelilaghai, wakasema watatupa sisi eneo la kujenga zahanati. Ilikuwa ni sehemu ya kujificha kwenye kichaka wasionekane na ubadhirifu waliofanya. Kwa hiyo wakasema eneo hilo watatupa tujenge zahanati. Kwa kuwa mimi ni kiongozi na wananchi wanajua, wakaniambia hapana, tusidanganye. Haliwezi kuwa zahanati kwenye mali ya wananchi tukionekana tumepewa kwa kumheshimisha baba yao ambaye ni Mzee Rubara, wakati viwanja hivi kihistoria ni viwanja vya Mzee Ndege na vinamilikiwa na wananchi. Kwa hiyo tulikataa huo mpango wa kupewa, lakini zilitumika nguvu kwa sababu ya mamlaka walizokuwa nazo. Walitumia nguvu mpaka wakalazimisha kuijenga zahanati. Hata ukiangalia haikuanza kwa misingi ya kisheria, imelazimishwa. Ukisoma sheria na ukaangalia sheria ya mwaka 1982, sheria ya serikali za mitaa na uwezeshaji wa miradi, ambapo miradi yote ndani ya kata inakuwa chini ya kamati ya maendeleo ya kata. Sisi kama kamati ya maendeleo ya kata na mimi kama msimamizi mkuu wa kamati hiyo sikushirikishwa namna ya kuanzisha mradi huu. Kwa hiyo tulivutana kwa hoja, lakini hatukusikilizwa. Lakini hatimaye sasa tuliweza kufikia mwafaka baada ya kuamua viwanja hivi sasa vitoke kwenye umiliki wa familia iliyotulaghai na kurudi mikononi mwa wananchi. Kamati ya maendeleo ya kata ODC imekwisha kukaa na kubariki viwanja 8 kuanzia kiwanja namba 199, 198, 197, 196, 195, 194, 193, 192. Viwanja hivi sasa tumevirudisha mikononi mwa wananchi na maendelezo yaliyoko hapa yatakuwa mali ya wananchi. Naitwa John Paulo, kwenye mabano John Teacher. Ni mkazi wa eneo hili miaka mingi kabisa. Tangu historia za madiwani waliopita, maeneo haya hapa ya Kitangiri Kati yalijulikana ni maeneo ya wazi. Watoto wamekuwa wakiyatumia kwa ajili ya mchezo, ukizingatia kwamba mchezo pia ni afya kwa maisha ya mwanadamu. Lakini kadri siku zilivyoendelea ndipo tukawa tunaona jengo linajengwa la dispensary hapa, kwa maana ya kwamba sasa hivi kuna huduma za jamii zinawekwa hapa. Lakini katika huduma za jamii pia kuna utaratibu. Hatujaona hata siku moja mwenyekiti wa serikali akitukalisha kama wananchi wa eneo husika kwamba sio muda mrefu wananchi wataanza kunufaika na huduma za jamii kwa maana ya dispensary. Tulianza kuona ujenzi unaendelea kujengwa. Katika kuendelea kujengwa
Ndipo hapa tukaanza kuhoji kuna nini kinachoendelea? Mbona mwenyekiti hata vikao tu hawezi kuitisha? Kuna tatizo gani? Lakini baada ya kuendelea kusikia huko na huko, tukaona kwamba kumbe kuna ujanja unaotumika kwa ajili ya kuyahodhi haya maeneo ili yaonekane ni huduma za jamii. Kumbe ndani yake ni umiliki wa mtu binafsi. Kwa hiyo na siku zote huku hapa tulipo kwenye eneo husika hapa ni kwamba limekuwa ni eneo la wazi siku zote. Kwa hiyo ujenzi wa zahanati, lakini pia kitu kingine ambacho tulikuja kushtuka, kama kuna ujenzi wa namna hii halafu uko wazi, ni nani sasa mkandarasi anayejenga katika eneo hili, ili kusudi kama kuna tatizo la jengo kuangukia wagonjwa kama inavyojulikana, akamatwe nani? Kama endapo kwamba ni eneo hili sasa hivi linatumika kwa huduma za jamii, mmiliki wa awali alikuwa ni nani? Na huyo mmiliki wa awali alijulikana na eneo husika, au labda ni kwa mtu tu kufanya ujanja akifikiria kwamba yeye ndo mambo yote. Kwa ujumla kinachoendelea hapa sio rafiki, isipokuwa ni ujanja wa mtu tu kutaka kujimilikisha maeneo ambayo yako wazi. Kuna kitu kinachoitwa SPK. S ina maana ya sheria, T ina maana ya taratibu, K ina maana ya kanuni. Kwa hivyo viongozi waheshimu sheria, taratibu na kanuni za nchi. Kwa hivyo kama ni kiongozi anakuwa ni wa kwanza kuvunja sheria, manake sasa tuseme hata sheria haijui, lakini na rais hajui kama kuna rais ambaye anaidhinisha kuwa sheria. Kwa hivyo nafikiri utaratibu ufuatwe, taratibu zote zifuatwe kwa kuwashirikisha wananchi kama katiba inavyosema. Lazima kama kuna miradi za kijamii wananchi washirikishwe. Kuna mgogoro mkubwa sana katika viwanja maarufu kwa jina la viwanja vya kwa ndege ambavyo viko ndani ya kata ya Kitangiri. Viwanja hivyo ni viwanja vya mpira viwili. Kimoja cha juu kilitengwa kwa ajili ya wasichana na cha chini kilitengwa kwa ajili ya wavulana. Kile cha juu cha wasichana na hiki cha chini cha wavulana. Na viwanja hivyo kihistoria kwa ufupi ni kwamba vilianzishwa mwaka 1985 na diwani wa kwanza wakati ya Kitangiri mzee Ndege, ndio maana ni maarufu kwa jina la Ndege, mwaka 1985. Na huyu diwani aliongozwa kwa kipindi cha muhula mmoja tu, mwaka 1985 hadi mwaka 1990. Aliyefuatia sasa alikuwa ni mzee Rubara, Sylvester Rubara. Huyu yeye ameshika kuanzia mwaka 1990 mpaka mwaka wa 2000, vipindi viwili mfululizo. Naye alivikuta, na ukijaribu kuangalia hiyo familia ya huyu pia sasa hivi ni marehemu mzee Rubara, Sylvester Rubara, viliheshimiwa kabisa na vimeendelea kuwa hivyo hadi anafariki. Hakuwahi kudai kwamba viwanja hivyo ni moja kati ya miliki yake ama mali zake. 2019 wakati mgogoro huu ndio unazuka pale, alikuwa ameshafariki. Na je, ni kweli kwamba viwanja hivi kwa muda wote tangia mwaka 1985 hadi 2019 hapo ni miaka mingapi? Miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20. Na ukikuta hata mtu una ardhi ambayo kwa mtu mwingine amekuja amekalia kwa kipindi ambacho kimezidi miaka 12, unapoteza uhalali wa umiliki huo. Kuna aina mbalimbali za umiliki kama ule haki ya umiliki wa ardhi jitwalia. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama ingekuwa ni ardhi ya kwao japokuwa si ya kwao, kwa muda huo mrefu huo, ina maana kwamba ardhi hiyo tayari isingeweza kuwa katika hodhi au umiliki wa familia ya Rubara. Watu hawakatai huduma ya afya, hakuna anayekataa. Hata mimi mwenyewe naunga mkono kwa dhati. Ila utaratibu ambao baadaye umekuja kutumika sasa. Ilipofika mwezi Septemba 2019 mwaka huo, baada ya miezi 6 tukaja kufuatilia, tukapata taarifa kwamba viwanja hivyo tayari vile vya wasichana vile vya juu, uwanja wa wasichana umepimwa, umetoa viwanja 9 kuanzia ploti namba 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198 na 199. Kimya. Na taratibu za upimaji zinaweka lazima mhusika tume maombi. Sasa nani katuma maombi ya kupimia huyu ni nani? Na upimaji gani ambao umefanyika katika eneo ambalo katikati ya makazi ya watu? Nasikia mmefika pale mmeona katikati ya makazi kabisa ya watu. Watu wasijue hilo zoezi. Ikafanyika kimya. Wala uongozi wa kata haujui, kwa maana ya diwani hajui, afisa mtendaji wa kata hajui, kamati ya maendeleo ya kata hawajui. Na kwa hiyo jambo likafanyika. Sasa wapimaji walitoka wapi? Walitoka katika manispaa
ya Ilemela. Kitu ambacho kimekuja kugundika ambacho cha ajabu sana katika viwanja hivyo 9 nilivyotaja kwa namba hizo. Hati miliki imeandikwa kwa jina la mtu mmoja anajulikana Hilary Herman Bugarula. Kijana huyo ni mjukuu wa Rubara, Sylvester Rubara. Sasa mjukuu wapi na wapi anapataje umiliki? Wamepima kwa majina yake, wamemilikisha hivi viwanja kwa majina yake, alafu 3 ameenda mbali, ameomba building permit, kibali cha ujenzi, amepewa. Na akaanza ujenzi. Nafikiri umeona ile pagara moja liko pale wazi pale. Kajenga. Alivyojenga ile nyumba ambayo umeona imeishiria kwenye boma, ile pagara ile, amemuuzia dada moja anaitwa Jacqueline Ngoi. Na ni mmoja kati ya watu watafuta na nilimhoji mimi mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana kwamba huyu Jacqueline ameuziwa kiwanja 197. Na familia inasema imetoa viwanja miongoni mwa viwanja 9, imetoa viwanja 3, 197, 198 na 199. Kwamba vitatumika kujenga zahanati ya mtaa wa Kitangiri, Kitangiri Kati. Sasa kama ndivyo ilivyo, huyu Jacqueline tayari kauziwa. Na katika kuuziwa na kiwanja alichouziwa hicho nilichokitaja kina hati namba 8395 8/3 Kitangiri. Na namba hii hiyo unayoona hiyo ya plot number. Kiwanja ni 197. Hati ya kiwanja niliyotaja ndani ya block ipi? Ndani ya block A namba ya Kirumi ya 8 Kitangiri, manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo ina maana kwamba ile pagari nyumba ile ni ya Jacqueline mpaka dakika hapa ilipo. Ni ya Jacqueline Ngoi, lakini inasomekana kwamba eti ardhi hiyo ikiwemo nyumba hiyo ni mali ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela wamepata kutoka katika familia. Wewe unaona kitendawili hicho? Unaona? Ni sarakasi ya ajabu sana, ambaye zilishi ukweli wa aina yote. Kwa hiyo imekaa hivyo. Sasa ukienda tena kiwanja 198 na 199 navyo ni vya watu binafsi walishaviuza. Yaani ile zahanati unayoona pale jengo lile, mmiliki wake ni bwana mmoja, ni diwani huko manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo nyumba ile mpaka dakika hapa ilipo, kiwanja namba 197 ile pagaa lina zuio ya kujengwa. Sasa tutasemaje mgogoro huo umeisha? Chini ya sheria ya usajili ya ardhi, The Land Registration Act sura 341. Ile pia ndio inaipa nguvu mahakama kuu. Yakitokea mlalamikaji akalalamika ya kwamba kuna vitendo vimefanyika, moja wapo ni vitendo hivi vya udanganyifu ama uvunjaji wa masharti, yakabainika mbele mahakama kuu, mahakama ina uwezo wa kuweza kutengua hati miliki ile. Sasa mamlaka nyingine kwa maelekezo ya rais ambaye anaweza kaelekeza kwa mfano kama kamishna wa ardhi, ama mwingine anaweza kufuta hati miliki ni msajili wa hati. Na hapa lazima pia kuna sababu. Sasa hizi hati zimefutwa na nani? Tuanzie na rais mwenyewe. Hakuna mahali ambapo paliwahi kutokea nyaraka hata moja hadi dakika ninapoongea. Kuanzia udanganyifu tapeli ulifanyika mwaka huu 2019 hadi 2025. Wakashirikisha sisi wananchi tukajua jambo hilo. Hakuna kitu kimewahi kufanyika hicho. Pamoja na hawa wanunuzi binafsi na wao wana haki na maslahi yao kwa sababu wamenunua kwa matakwa ya mkataba. Sasa mkataba unabana pande zote mbili. Na mkataba huu unatawaliwa na sheria za mikataba. Sura 345. Kwa hiyo amenunua kihalali. Na mikataba hii haijawahi kutenguliwa. Kwa hiyo Jacqueline bado anadai haki na maslahi katika kiwanja namba 197 na wale 198 na 199 walipojenga hiyo zahanati ile jengo mlikuta pale. Kwa hiyo na wenyewe wanadai haki na maslahi katika viwanja vyao walivyouziwa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona, kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba kweli viwanja hivi vipatikana katika za kitapeli. Kuna mchezo mchafu sana umefanyika pale, ni fraudulent and corrupt business transaction in the land. Utapeli wadhahiri kabisa ndani ya ardhi. Kwa hiyo ardhi mgogoro umekaa hivyo. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.